kama huwezi kujua thamani ya jana mpaka iitwe majuto. Thamini leo ili kesho isiitwe majuto. Akili ndogo usiku na kutishwa na hali ngumu, wakati akili kubwa huvuka na kupanda juu ya matatizo. Thank you.
Maamuzi ya suluhisho la maumivu huwa sio sahihi kwa mhusika bila ya kuwaza mara mbili kabla ya kutenda. Mafanikio sio kuto kufanya makosa, ni kuhakikisha urudii kosa ulilofanya zaidi ya mara moja. Shh.